huyo sio mwizi, anauza nyama pale Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na haa maaskari, akawaona hata wagojea. Kuona hata wagojea, akatoka bio. Matamshi yaliyonuiwa kuelezea taswira ya kukanganya mauaji yaliyofanyika katika eneo la Ngara. Huyo mtu alipatikana hapa akikojoa, sasa kupatikana hapa akauliwa sababu imeandikwa usikojoe hapa sasa. Lakini mwaka mmoja baadaye si matamshi matupu tu. Matamshi yake yalibukia kuwa mziki wa ucheshi. Huyo sio mwizi, anauza nyama pale Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na maaskari. Sasa kuona hata wagojea katoka bio. Si kwa video tu, lakini hata kwa simu za rununu. Tangu wakati huo maisha yake yamebadilika, na hangesita kunitembeza alikoishi kabla ya kuhama mwishoni mwa juma lililopita. Huku ndio kaiwa na ndio masafara wa Mungu wote wanaishi, na pia watu hawana kakitu na machokos. Huku tajiri hawezi kaa. Huku nyumba tunalipa 1,000, 2,000 na 3,000. Na pia kuna nyesa juu kumeundo na makaratasi juu na mabox. Kuwa kuna nyesa sana za zile kuna nyesha. Kwangu ndio huku umekaribu. Hii nyumba hainanga stima. Tunatumianga kado. Ndio unaona tunakaa hivyo na giza. Hii maisha sio mtu anatakanga. Ni ule yenyewe munazali yango mukiwa wewe huna kakitu, ama munazaliwa na mabrada zako jua wakienda wakiagukia pesa wewe hawatakangi kukuona, wanakuchukia, unabidi tu unakuja pahali kama hapa ama kwa street. Na zanga hata kujiuliza kweli nilikosea Mungu design gani? Juu naona mtu anangara na mimi kazi yangu ni kukuliwa na chawa ni kujikuna. Na hiyo maisha ya Ngara siwezi taka hata watoto wangu wa kule shida kama hiyo. Kusambaa kwa matamshi yake ucheshi katika vituo kadhaa vya redio kulimumiminia sifa na kumweka kwenye safu ya umaarufu, na kufika kwake katika kituo cha redio cha Ghetto Radio akakaribishwa. Hii kiatu nimepewa na rapcha wa Ghetto Radio mwenye anaongeaga asubuhi. Hii troza nimepewa na Sonko Majimaji mwenye alinipea kazi wa Ghetto Radio. Sasa ukurasa mpya maishani mwake umefunguka. Kila siku anafika hapa studioni, lengo ni kujifunza taaluma hii mbali na kutoa maoni. Kwa sasa yeye ametwikwa jukumu la kutahadharisha jamii kuhusiana na dawa za kulevya. Si uwezo wetu si kubwa, but assume companies zina uwezo zifanye hivyo, wangapi wanaweza toka huku na kujaga kutrain. Sasa yeye ni mtangazaji mwenza na mbusi. Nasikianga mzuri sana wakiniita Bonoko, sababu nilikuja kusaidia maboys sana. Walikuwa nauliwa wanawekelewa Bonoko, siku hizi hata hawauliwi, wananiitanga pazanda. Yote kwa hisani ya bidii yake, bidii iliyozaa kazi. Kazi ambayo ilitokana na matamshi ya ucheshi. Ucheshi ambao wengi wangeuchukulia kimzaha tu, lakini kwake ni nguzo kuu ya kulisukuma gurudumu la maisha. Joab Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa.